Hey, what's up everybody? Naitwa Masudi Snamo. Karibu kwenye vlog za kila siku na leo nitaenda kuzungumzia vitu vitano, page tano ambazo unaweza zikakusaidia wewe kununua bidhaa online. Tumia simu yako. Tunakaa nyumbani na simu yako, unaingia mtandaoni, una order kitu, una pay, then una receive, then you go. Kila vitu hivi vitakusaidia wewe kama unataka kuanza photography, filmmaker na vitu kama hivyo au YouTuber. Vinaweza kukusaidia, unahitaji light, unahitaji everything about cameras, about production. So, boom, intro. Karibu tena. Leo nitazungumzia top 5 page ambazo zinaweza zikakusababisha wewe au zikakusaidia wewe kununua bidhaa na ukaletewa popote ulipo. So, namba moja ni ASAC Technology. Chukua simu yako andika ASAC_technology, hii hapa inakuja. So hawa wanauza vifaa mbalimbali vya cameras pamoja na production equipment ambazo zitakusaidia wewe kununua na kuletewa sehemu ulipo. Most inakuwa ni used na vipya pia. Kwa hiyo ASAC Technology ni wauzaji na wasambazaji wa cameras na vifaa vyake ambavyo wanapatikana jijini Dar es Salaam, eneo moja linaloitwa Makumbusho. Makumbusho ni kituo cha mabasi, ukifika pale karibu na Safina Hotel, so unaweza kaona kwa cheki. So lazima uje mpaka Makumbusho kama wale ambao wanaishi nje ya Dar. Kama unaishi sehemu tofauti tofauti, basi wewe niko inakuwa ni rahisi kuingia kwenye simu yako na kusearch ASAC_technology. Wana vifaa vingi. Mimi binafsi kipindi naanza photography nilikuwa ni mtu wa kwanza kupewa jina la ASAC Technology. Nilimcheki, nikamtumia pesa, nikanunua kamera ambayo ni 60D, na ilisaidia mimi kuanzia maisha ya photography. Page namba mbili ambayo inahusika na uuzaji na usambazaji wa cameras na accessories zake ni Da City Camera. Chukua simu yako, ingia kwenye Instagram pia search Da City Cameras, Da City_cameras, na utakutana na bidhaa tofauti tofauti, ikiwepo cameras sijui na props mbalimbali, ikiwepo kuna reflector, kuna vitu tofauti tofauti vya photography. Kama wewe ni YouTube au filmmaker unataka kuanza maisha yako ya photography, hivi unaweza ukawapata. Wanapatikana Kariakoo. Kuna sehemu moja inaitwa China Plaza, kuna gorofa refu sana, floor namba 2. Kwa hiyo unashuka pale chini, unapandisha floor namba 2, unawakuta pale wapo duka lao. Lakini wapo sehemu tofauti tofauti, wapo Dodoma, wapo Arusha na sehemu zingine. So kama wewe uko mikoani au uko sehemu yoyote, unaweza kaniambia pia. Kama kuna mtu mwingine ambaye anajihusisha na kuuza na kusambaza cameras na accessories zake, unaweza ukamention kwenye, afu mimi nikapita naye. So sio kama nafahamu sana watu wote ambao wanajihusisha na kuuza na kusambaza cameras pamoja na accessories zake. So nawajua wachache na pia nawaamini, wanasambaza vitu, wana ushahidi kwamba kuna watu wamepokea. Maana kuuza na business online kwa Tanzania bado haijawa popular sana, na watu wengi hawaamini kwa sababu ya uongo na wiziwizi. Unakuta mtu mwingine unamtumia pesa, lakini anakutumia bidhaa inakuwa sio. Lakini I'm sure top 5 hizi ninazokuambia kwamba ni wauzaji halali na wanasambaza vifaa ambao ni used na mpya, ukitaka wanaweza kusaidia wewe. So page namba 3 ambayo itakusaidia wewe kununua bidhaa ya cameras na accessories zake ni Pentagon Store, ambao pia wanauza na kusambaza cameras na accessories zake. So waweze kukusaidia pia. Unaingia Instagram, chukua simu yako, unaingia Instagram, chukua simu yako, andika Penta, Pentagon Store. Pia na wao ni wauzaji na wasambazaji wa cameras pamoja na accessories zake, ambazo pia wanapatikana Da. Unaweza kawacheki location yao pia wana website ambayo unaweza kuklik kwenye bio pale ikakudirect sehemu ambapo unaweza kaenda. So hapa pia wanajihusisha na mambo ya kuuza cameras, kuna taa, vitu kama hivyo tofauti tofauti. So
Nimependa professional ya upigaji wa picha, wanajitahidi kupiga picha nzuri kali ambazo zinaweza zikamvutia mteja. So ukiingia kwenye Instagram yao utaona picha tofauti tofauti za cameras pamoja na accessories zake, kuna mic, tripod, vitu kibao ambao na pia wanakuonyesha sehemu walipo, unaweza kuwacheki ukanunua kitu ambacho unahitaji. Let's go number 4. Namba 4 website au page ambazo zinajihusisha na uuzaji na usambazaji wa cameras na accessories zake ni Camera Bay, camera_bay. Unaweza ukaingia kwenye simu yako ukaandika camera_bay. So sio eBay, no. So ni Camera Bay. So unaweza ukawacheki, wanapatikana Dar Free Market Shopping Mall pale Oysterbay, kwa cheki kwa ongea nao ukafanya nini. Pia unaweza kuwapigia simu, wameweka contact zao kwenye Instagram, ukaongea nao kuhusiana na kitu ambacho wanafanya. So wanafanya kudeliver bidhaa mbalimbali ambazo unaweza ukahitaji. So unaweza ukaniambia pikia kitu chochote ambacho unahisi kwamba naweza nikafanya kulingana na vlogi za kila siku na nini, kitu kama hivyo, kushauriana na vitu kama hivyo. Niandikie maoni, nitasoma bro. Yes guys, ni mazingira fulani ambayo nimekuja ya beach ambapo nakuletea number 5 ambayo unaweza kununua kamera online. I hope uta enjoy, ukaagiza kitu chochote au accessories chochote ambacho unahitaji ukiwa mikoani au upo hapa hapa Dar. So number 5 ambayo ni ingia kwenye Instagram, andika south to Tanzania, ambapo unaandika south_to_Tanzania, unaweza ukapata kamera yako. Wapo Kariakoo, mtaa wa Agrey na Likoma, unaweza ukaagiza kamera yako yote unayotaka. So ukaletea popote ulipo, na wako trust na waamini. So hizo ndo zilikuwa top 5 ya vitu vyangu ambavyo unaweza ukaagiza kamera au accessories online ya kuhusiana na mambo ya kamera, kipo right, reflector, lens, na vitu kama hivyo, tripod, kila kitu kuhusiana na mambo ya kamera. So na, kuna Instagram moja pia inauza na kusambaza kamera zinaitwa Sam_technology. Pia na wenyewe wanajihusisha na mambo ya kuuza cameras na accessories zake, wapo Makumbusho, something like that. And kingine ambacho naweza nikakwambia kwamba ni bonus track au ni kitu kingine ambacho ulikuwa ufahamu kwamba unaweza nikakujuza, nikakwambia kwamba ingia Instagram, andika iPhone exchangers, utakuwa amazed. iPhone exchangers ni watu ambao bado wanafanya barter system mpaka sasa. Wana exchange simu zako, kwamba una simu used, umeichoka na nini, unaweza ukaenda ukabadilisha, wakupa kitu kipya. Kwa hiyo wanabadilishana iPhone kwa iPhone au simu used kwa simu used. Pia wapo Makumbusho, so unaweza ukawacheki kwa namna moja ama nyingine, mambo yako yakawa fresh. So niishie hapa, see you guys in my next video. Natumai umeenjoy na vya kutosha, na leo tuishie hapa. Thumbs up za kibao hapo. Kama una kitu chochote unaweza ka comment. Kama wewe bado, kama bado uja subscribe, basi unaweza ka subscribe. I think unaweza ka subscribe au unaweza subscribe, it's you. Unaweza ukapenda au usipende, so subscribe. So stay focused na kile kitu ambacho unafanya. So stay focused. Mheshimiwa Rais Magufuli, mmoja kati ya hotuba zake ashaye kusema kwamba we have to stay focused in our roles ili tuendelee, so and money will come at the end. So let's stay focused. Die. Woo! As Africans, we must focus on what is available in our local and immediate context and transform it into money. Hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki, rest in peace. Amefanya mambo mengi, alikuwa anasema kwamba kuendeleza rasilimali na vitu kama hivyo. So moja kati ya hotuba ambazo nilizipenda na nilikuwa nazisikiliza mara kwa mara. So rest in peace. So